Finels Properties hapa mnashikashika pesa. Wacha nikuulize swala pesa. Mm-hmm. Ukitoka milioni unaenda bilioni, si ndio? Mm. Ukitoka bilioni unaenda wapi? Trillion. Ukitoka trillion? Quadruple. Ai, you mean shinda. Quadruplets. Mm. Eh, ukitoka kwa hapa. Mhm. Mhm. Ukitoka quadruplets unaenda? Chris. Inarudi 50. Eh? Inarudi change. Inaficha change. Gani, hakuna hiyo, hakuna hiyo. Mwisho ni quadruplets. Zikifika hapo pesa zinaisha. Mwisho ni trillion. Mwisho ni trillion. Ndio pesa zinaisha hapo. Kuku mweusi akimbizwi gizani kwa kizungu. Black chicken. Not herring. Yeah, I think like that. Repeat it. Black chicken, not herring. Yes, like that. Where? In the desert. Rais wa South Africa anaitwa nani? Ziba apana. Shaka Zuma apana kocha Zuma. Nani? Malemba. Zuma. Zuma ama Malemba? Zuma. Ndio rais wa South Africa. Ndio. Go and sit down. Isaac, ebu tuimbe wimbo wa taifa wa Kenya. Ndio sisi hao. Ndio tuna. Tuna. Kenya. Ha. Rudia mara tatu haraka haraka. Nduthi za Thika na nduthi za Zambia. Nduthi za Thika, nduthi za Zambia. Nduthi za Thika, nduthi.